kucheza na akili yangu wewe mwanamke. Nimekumbuka. Pia aha, umezima simu si ndio? Unanichezea kama mchezo. Sasa tuone sasa utanipata kwenye line gani? Sipendi mimi usumbufu wa kijinga. Sura ya mgeni na kutafuta bila kukujua, na kusubiri simu yako kila usiku wa manane. Sura ya mgeni umenishika. Sikupati kabisa kwenye namba yako rafiki yangu. Na simu unayo mkononi. Shida nini? Alikuja wakati nakueleza moto na akanishika bega langu. Cha kushangaza nainuka, sikuona hata mtu. Nikazunguka mpaka upenuni mwa nyumba yangu, sikumuona. Ndekwa, unajua mpaka sasa sikuelewi. Nimekuwa nikija hapa mara kwa mara, nakutana na mapya. Huyo mtu umekuwa ukimzungumzia mara kwa mara na useme ni nani? Una matatizo gani? Rafiki yangu Timo, nashindwa hata nianzie wapi. Kwani ni mtu ambaye ananijia kwenye mawazo yangu. Unaona sasa mambo yako? Mtu atawezaje kuja kwenye mawazo yako na humjui? Ndekwa. Basi rafiki yangu, usinishambulie kiasi hicho. Sawa. Ndekwa wendekwa, Ndekwa amekaa peke yake ndani ya chumba chake. We mpuzi, yani ndio maana juzi mimi nitoka kuongea na Timo. Yaani unatuzalisha sana, cheki viatu vimekatwakatwa. Ndio vya kuvaa hivi. Si ushamba huu. Huu uchafu hapa kwenda kutupa dampo huko jalalani. Huu sio uchafu wa kuvaa wewe. Unatuzalisha sana. Sasa wewe dada yako tukuletee mwanamke huko kwa unakoishi. Kama hawataleta wengine na mpige taxi bega ndani. Hivi unaona sio wanaume wote wapumbavu. Cheki. Si uchafu. Cheki viatu wameanza kukatakata sasa hivi mbele. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Maisha hayana formula. Uwezi ukanipangia mimi maisha yangu wewe. Wewe kama nani unipangie maisha yangu mimi? Sasa wewe mjinga. Sasa hivi lazima nakubebea mwanamke hata taxi bega na kuletea pale kwako. Na kuheshimu Ololo. Na kuheshimu. Habari za kuniletea mimi masuala ya kijinga jinga, unanipangia maisha mimi, unanipangiaje maisha mimi? Angalia saa wengine kwa wewe fala. Wewe fala njoo soma hapa basi. Pumbavu wewe. Uso wake, lakini kila neno alilonena lilimfikia kama dawa. Waliongea mpaka asubuhi bila kulala hata kidogo. Yeye akiuliza huyu ni nani? Mbona ananigusa? Nyanya zako zimechangamka? Nzuri za mchuzi. Maana jana nilikuja nikachukua nyanya fulani hivi zikashindwa kuivisha hata matembele. Umesahau moja. Nimekupa hela. Ndekwa, kwani umeamua kuishi maisha yako unayamudu vizuri? Hutaki kuwa mwanamke kusaidia majukumu? Mara nyingi sio lazima sana kushare fulana na mtu mwingine.
kwani furaha yako ni rahisi kuimudu na kuikontrol na kufurahia maisha. Siku nyingine dadangu, nikija hapo kuniambia hizo habari, tutakosana. Kwa nini lakini? Hivi kwa nini wewe unakuwa mdadisi kiasi hicho? Unataka nihame kwenye genge lako, si ndio? Siku nyingine usiniambie hizo habari, tutapishana. Makubwa. Ndekwa mekaa peke yake nyumbani kwake, ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena. Ndekwa, unaonekana umekuwa mahiri wa kupika chakula kitamu. Ila huyu hivi, kwa nini mimi nimekuwa hivi? Nimekuwa nikimfikiria mtu ambaye hata sijamuona kwa sura yake. Ina maana huyu mwanamke ndo ujio wake, na kama huu ni ujio wake, sitaki kuruhusu moyo wangu kumpa nafasi, kwa sababu nimekataa. Sitaki kumpa nafasi mwanamke yoyote yule kwenye moyo wangu. Mawazo yangu na moyo wangu, sitaki kuruhusu tena nafasi ya mwanamke. Nimeamua kujitenga na kuishi na maisha yangu, bado naendelea kusumbuliwa. Hapana. Ndekwa wendekwa, Ndekwa amekaa peke yake ndani ya chumba chake. Umekuwa mwanamke wa kwanza kuumiza moyo wangu vibaya. Amina, hivi ni kweli unaenda kuolewa na mwanaume mwingine na sio mimi tena? Pole sana Ndekwa, najua naumia sana. Hata mimi sijapenda kwenda kuanzisha maisha haya na mtu mwingine. Mimi nilikuwa nimekuzoea tu wewe Ndekwa. Amina, moyo hauna chumba wala sebure, na hauchagui kumweka mtu yoyote. Amina, kumbe maneno yako ulikuwa unanidanganya, sio? Kwenye moyo wako umemweka mtu mwingine na sio mimi tena. Niambie Amina. Taratibu Ndekwa. Asiongea sana, baba yupo ndani Ndekwa. Baba yako atakija hapa, mimi bora tu aje. Kwa sababu nina machungu Amina. Kumbuka mimi bado nakupenda. Baba tu kaamua mimi niolewe na yule kijana. Mimi simpendi Ndekwa, nakupenda wewe. Amina, unadanganya. Sikudanganyi Ndekwa, kweli nakupenda wewe. Wewe mshenzi. Maskini na tabia, nilikwambia nini jua mwanangu? Unakuja kufanya nini hapa? Sasa ngoja nikuonyesha mshenzi. Ndekwa. Wewe mshenzi. Ndekwa wendekwa, natamani hata niichome hii picha tuliopiga pamoja, lakini nahisi nitakuwa na uchoma moyo wangu. Ile ndo ilikuwa siku ambayo ilinifanya niwachukie wanawake wote. Na huyu anayenisumbua ni nani? Ni nani anayenisumbua mimi? Ndekwa wendekwa, Ndekwa amekaa peke yake
nyumbani kwake. Ukimya wake ni starehe, ukimya wake ni amani yake. Amesema kwa moyo, sitaweka mtu karibu tena, kwa sababu watu wa karibu ndio wanaochoma mwenge. Rafiki mmoja tu, na yeye ni mwanaume, hawezi kuamini maneno ya mwanamke tena daima. Lakini usiku ule simu iliita kwa namba isiyojulikana, sauti laini ya ajabu, moyoni kamshika bila ruhusa. Hakujua jina lake, hakujua uso wake, lakini kila neno alilonena lilimfikia kama dawa. Waliongea mpaka asubuhi bila kulala hata kidogo. Yeye akiuliza, huyu ni nani? Mbona ananigusa roho? Hajui kama ni ndoto, hajui kama ni kweli. Mwanamke asiyeonekana, lakini yupo ndani ya hali yake. Anamjia katika mawazo, akiamka na kulala. Sura ya mgeni, lakini moyo unasema naijua. Sura ya mgeni, lakini moyo wake si mgeni. Ananiingia ndani bila hata kufungua mlango. Sijamuona, sijagusa mikono yake, lakini naomba usiku ili anipigie tena. Sura ya mgeni yangu, moyo umemkubali. Sijui kama ni sawa, lakini nashindwa kupinga. Sura ya mgeni ameniingia, lakini sauti yangu inaijua. Maneno yake machache yanagusa mahali palipo na maumivu. Aliye mwenye moyo mgumu leo anatetemeka. Kwa mtu asiye na uso lakini ana nafsi. Sura ya mgeni, na kutafuta bila kukujua, na kusubiri simu yako kila usiku wa manane. Sura ya mgeni umenishika. Labda upendo si wa macho, ni wa moyo unaosikia. Labda roho inajua kabla uso haujaonekana. Alikimbia watu, lakini upendo ulimlilipuka. Kutoka kwa mgeni ambaye anamjua zaidi yake mwenyewe. Sura ya
Umenibadilisha bila kuniambia. Sasa naomba Mungu nikuone uso wako siku moja.